iliyopendekezwa ilimpata kiongozi wa wengi Amos Kimunya na mwenzake wachache John Badi bila kujua. Wabunge wanaoegemea upande wa UDA waliungana na wabunge wa chama cha ANC cha Musalia Mudavadi na chama cha Ford Kenya cha Moses Wetangula kupiga kura ili kupinga hoja hiyo. Spika wa bunge alisema kuwa bunge litakaa tu iwapo uongozi utakuja na hoja kwa mujibu wa kanuni ya 49 ya kutegua uamuzi huo. Viongozi hao wawili walimwandikia spika wa bunge mara moja wakitaka kubatilisha uamuzi ambao unaweza kukwamisha shughuli za serikali. Tangu wakati huo wamemwasilishia tena majina ya wabunge Joyce Akai, Shadrack John Mose, Kawira Mwangaza, Mohamed Abdi Hakim, Makali Mulu, Mishi Juma, Hamisi Mboko na Geoffrey Osozi ili kuidhinishwa. Brian Amwai, Look Up TV.